Now, in other news, a section of political leaders from Western region have today met in Nairobi to deliberate on the way forward for the region. The leaders from different political parties say they want to chart a new political future for the Mulembe nation, adding that the current crop of leaders in senior government positions have failed to protect the interests of the community. The leaders say they will be meeting on the same in Kakamega next week. Kama viongozi wa sasa kwamba kuna pengo la uongozi katika upande ule wa magharibi. Kuna wale viongozi ambao wamekwekwa kwa kule mbele, lakini tunaona kwamba masuala ya jamii hawayaangalii kikamilifu, na ndiposa tumejitokeza sisi kama viongozi ambao tuko sasa tuanze ule mjadala. Alafu tukitoka hapa kuna mipango mingine ambayo tumepanga ili mjadala uendelee. So tumekubaliana kwamba tunataka kuwa na mkutano wa viongozi grassroots leaders wa mkoa wa magharibi yote, kaunti zetu tano zote, on Monday kule Kakamega, na tunataka kuleta viongozi wote wakuje tusemezane, tuambiane what is our way forward as a community, na tungependa tutembee aje, tungependa tuongee na nani. We wouldn't have gotten where we are if there was leadership in the country. And that realization is what brings all these people together amongst us here, and many more who will join. I believe we can put our heads together. Honorable Mugabe, Honorable Nabi, all these people have Milanya. They have people who are, have the capacity to be able to proffer some solutions to some of the issues. So we are not interested in attacking anyone. We just want to consult amongst ourselves.